Habari, Mtamani TV na kuletea tukio kubwa na la kihistoria kabisa lililotokea na kufanyika leo mtaa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Taasisi ya Payo pamoja Youth Organization imeandaa na kuadhimisha siku ya wanawake duniani leo tarehe 12 mwezi wa 3 2022. Pamoja na yote, kukawa na tukio maalum changizo harambee ya kumchangia binti mwenye changamoto ya mguu aweze kupata mguu wa bandia. Angalia kama ilivyofanyika. Na mimi pia nishashiriki katika mambo ya gender equality. Huo wanasema kwamba usawa sio kuharibu ndoa. Mwite mbele yangu mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa mbele na afisa maendeleo ya jamii, karibuni hapa. Mwezi maalum sana akiwa kiongozi wetu wa serikali ya mtaa na pia afisa maendeleo ya jamii kata ya Bonyokwa. Mheshimiwa mwenyekiti na afisa elimu, afisa maendeleo ya jamii, nipo hapa mbele kwa niaba ya taasisi ya vijana pamoja tukiadhimisha siku hii ya wanawake duniani kama Payo. Lakini katika tafakari yetu tuliona kwamba busara kubwa katika siku hii tuwashirikishe jambo sisi kama taasisi ya vijana ya pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo mbele yetu kuna kijana wetu Gift Martin. Gift Martin ni kijana ambaye amelelewa na taasisi ya vijana ya pamoja kwa muda mrefu sana. Alisoma shule yetu ya msingi na awali pamoja na alihitimu darasa la 7 mwaka 2016. 2017 Gift alianza kidato cha kwanza shule ya awali na shule ya sekondari Ari iliyopo Kinyerezi. Alipofikia kidato, alifanya mtihani kidato cha pili. Kwa bahati mbaya, alipofikia kidato cha 3 katika temu ya kwanza alipata matatizo ya saratani. Kwa hiyo ilipelekea katika matatizo haya kuweza kukatwa mguu wake. Baada ya hapo, Gift alichukuliwa na familia yake na kupelekwa nyumbani kwa mama yake. Kwa hiyo katika harakati za kumpeleka hospitali na matibabu, mama yake alikuwa amemsimamia kwa muda mrefu sana na akishirikiana na sisi kumfuatilia maendeleo yake ya kielimu. Kwa mara alikuwa anatuambia kwamba mimi napenda kuendelea na masomo, mimi napenda kusoma. Kwa hiyo tukamwambia Gift kwamba sisi tuko pamoja na wewe. Sasa bahati mbaya mwaka jana pia alifiwa na mama yake mzazi ambaye alikuwa anamuuguza. Kwa hiyo katika harakati hizo tukamchukua tena sisi kama taasisi, tuko naye na tukafanya harakati za kuhakikisha kwamba anaendelea na masomo. Kwa hiyo sasa hivi yupo shule ya sekondari ya Bonyokwa anasoma kwa muda, na baada ya hapo tutamhamishia shule ya sekondari Jangwani. Kwa hiyo katika harakati hizi sote tunapambana naye, lakini tunajua kabisa kwamba ana shida ya mguu, tunashirikiana na ndugu zake. Kwa hiyo tukasema moja kwa moja kwamba tushirikiane na wadau wengine ili tuweze kumpatia mguu wa bandia. Kwa hiyo tukasema kwamba tuwashirikishe wadau siku ile wanawake duniani. Gift pia ni binti na atakuwa mwanamke na atakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, katika zoezi hili tulifanya kwa upendo na kwa amani. Kwa mfano mwenyekiti alishazungumzia mwanzoni kusema kwamba tuko hapa kwa ajili ya upendo. Kwa mwenyekiti, karibu sana kwenye zoezi hili, na afisa maendeleo ya jamii, karibu sana kwenye zoezi hili. Mimi nitaanza kufungua jambo hili. Kwa kweli sikuandaliwa, lakini ahadi yangu mimi naanza na 100,000. Nachukua nafasi hii kuahidi mchango wangu kidogo, lakini Mungu atakaponijalia naweza nikaongeza, lakini kwa leo nitaahidi 150,000. Katika ahadi yangu, labda nimwite kwenu au nimtambulishe kwenu mke wangu mpenzi, yuko hapa. Kwa hiyo siwezi kusema hapa bila yeye.
Sini nisema haki sawa jamani? Kabisa. Sindio? Sawa, mimi na mama hapa tunaongoza. Sisi tutatoa 150,000. Ah, sasa baada ya kuwa amefika mke wangu mpendwa, mimi pamoja na familia yangu, hili kwa sababu tumezungumzia swala la usawa eh. Kwa hiyo mimi nitazungumza na yeye atazungumza. Mimi naahidi protocol siwezi kumpita mwenyekiti wangu. Mimi naahidi 100,000. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asalamu alaykum salam. Kwa sababu mimi na Mr. ni mwili mmoja na mimi ni kabisa. Kweli kabisa. Wewe. Shughuli zetu mbalimbali tunazoziweka YouTube kwa jina la Mtamani TV, basi mimi ndio mkurugenzi na ndio mwandaji wa video yote katika hilo. Katika hili la leo limenigusa sana. Nasema sana, japo ndio wakati mwingine tuna nyoyo za au sura za furaha, lakini inapofikia hatua ya mwenzetu anapokuwa tofauti na sisi tulivyo, lazima tuguswe kidogo. Sasa nitapoteza muda kidogo labda, naomba wenzangu wa kwanza walikuja wakiwa na wake zao na mimi nina mke jamani. Naomba ipigwe live simu ili mke wangu ahidi na mimi ni ahidi ama kutoa cash kadi kwa mwezi mwanangu. Leo hapo ndo utaumuka kama atampoa eh. Hii simu iko ina sauti ya kutosha niona. Weka mic, weka mic. Tande. Yaani pambe wenye umezao jimbo lime uniwa. Habari. Halo. Anasikika, anasikika. Anasikika. Habari ya saizi? Samani, kama uko sembaya au mahali popote, tupo kwenye tukio la mchangiaji wa binti ambaye anahitaji tumnunulie mguu aweze kusurvive. Sasa nimesimama hapa, lengo langu ni kutoa ahadi. Labda niwaambie walio hapa kwanza, mimi mwenyewe naahidi kutoa shilingi au iwe surprise yanze na wewe. Unaahidi shingapi? Anza wewe. Leo ni siku ya wanawake. Mimi namsikia fina. Asante sana na wote nafikiri wameelewa hilo. Basi na mimi pia naahidi shilingi 50,000. Lakini katika 50 ya mke wangu na 50 ya kwangu tunapunguza shilingi 20,000 tabaki 80. Mimi nimesomea magonjwa wanawake na watoto. Na ninashukuru kwa sababu Mungu ndiye aliyeniwezesha kufika mahali hapa. Na kwa leo nina vitu vitatu vya kuongelea kuhusu afya. Tukisema tu neno afya ni mjumuiko wa vitu vyote katika mwili wa binadamu, ikiwepo hata mazingira yanayomzunguka. Na kwa kawaida afya ina vipengele kulingana na ugonjwa. Mfano, tukisema kisukari sio ugonjwa, lakini tukisema kisonono ni ugonjwa. Maana sifa ya ugonjwa lazima awepo mdudu wa kusababisha madhara katika mwili. Lakini tukizungumzia sukari, haisababishi na madhara yoyote katika mwili wa binadamu. No, na mdudu yoyote. Ila sukari ni tatizo linalokuta katika linalopelekea mwili kushindwa kubalansi kiwango cha sukari
katika mwili. Baada ya chagizo ama halambee hii kwenda sawa sawia kama ilivyo kusudiwa na furaha ya binti kurejea, watu wote wakafurahika kama inavyoonekana. Pia ni washukuru nyote ambayo mmeweza kushiriki katika harambee hii. Mmeweza kugusa mioyo ya mmeweza kugusa mioyo na kutekeleza uzalendo kwa vitendo. Maana sasa mmeenda kurejesha furaha na amani kwa binti yetu. Kwa maana naye sasa anarudi katika kwenda kutimiza ndoto zake. Wote sisi tukisema maneno mema, binti yule anakwenda kuinuka, anakwenda kufika mbali kabisa. Na mbona anaenda kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani. WHO. Yani Mungu akabariki na akainue hicho, na sisi wote ambao tumeshiriki, Mungu aende akatubariki mpaka tushangae. Mungu akatubariki mpaka mpaka tushangae. Na pale kwenye uzito Mungu akaondoe. Sema amen. Sasa mimi nilikuwa kushukuru na kuona tumefikia wapi. Tushukuru kwa zoezi hili wenye hadi tuendelee kuongeza. Sasa nimwachie afisa maendeleo. Nitaenda kusema jambo kwenye kitu kama hiki, na sisi kwa hiki ambacho kilichofanyika baki hapo kwenye engo yake. Shirika la Pamoja Youth oye! Oye! Wanawake oye! Oye! Nachukua fursa hii kuwapongeza sana shirika Pamoja kwa kuandaa hafla hii ya siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani katika taasisi yenu ya Pamoja. Mmefanya jambo jema la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Napenda pia kuwakumbusha kwamba leo tumemchangia mtoto hapa apate mguu. Pia naendelea kumwambia binti yetu kwamba aendelee kujiona kwamba yeye ni wa kawaida, afanye bidii katika masomo yake, asome kwa bidii, aweze kutimiza ndoto zake. Kama anataka kuwa daktari, basi aweze kuwa daktari. Kama anataka kuwa nesi, aweze kuwa nesi. Kama anataka kuwa mwalimu, aweze kuwa mwalimu. Sawa, bila kupoteza muda, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya taasisi nzima ya vijana Pamoja. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa. Kwa kweli amekuwa pamoja nasi katika shughuli nyingi, sio tu hii. Kila tukisema Pamoja, basi mwenyekiti anatukimbilia. Shukrani za pekee ziweze kumfikia meneja wa Pamoja. Hajaweza kuungana na sisi, lakini shukrani zetu za pekee zikamfikie popote alipo. Pia kwa mama wote na wafanyakazi wa Pamoja, asanteni sana, tumeweza kufanya yale ambayo tulikuwa tunayatamani.